ndio hao waislamu mnaowasema walioandaliwa wanamuziki. Ukizama renki ya wanamuziki wakubwa ndio hao kina Diamond, sio kina Nasibu, sio kina Alikiba, kina Harmonize. Hao ni waislamu asili yao hawa, lakini tazama wanachokiwakilisha nini. Wanavaa macheni, mwanaume herini ameweka kwenye sikio, vaa bangili za mikono. Kuna mwingine nimemwona mwimbaji kisio kapaka hina piko, kapaka piko, mara amevaa nguo unaona chupi. Hichi ni kizazi kimeandaliwa na wanakeza kujisifu tu watu wa Kigoma na nini, wanaona watu wengine kile kitaja mimi kwa tu Kigoma. Kwa vile mna historia ya Uislamu. Sasa ndio haya, hawa wawili wasanii hawa ni watu wa huko, historia yao ni Waislamu, wazee wao ni Waislamu. Kigoma ni kweli huko Ujiji na kadha ina historia ya Uislamu, lakini ndio waliosimama, ni watu miongoni wa watu waliotengenezwa, wamekuwa kama wapagani. Mwezi wa Ramadhani wanachezea watu, wanatoa macheni, wanatoa herini, wanatoa hivi, ifanya mtu akuta kavaa kilemba, kavaa hivi, asaidia mara enda msikitini. Baada ya Ramadhani wamkuta mtu amerudi katika nini. Unawasilisha katika jamii yako wewe mwanaume unapovaa cheni, mwanaume umevaa herini, haya ni matendo au haya yanahusu wanawake. Wewe mwanaume nini unamaanisha? Anayekuona na wewe mwambiwa nyinyi ni vioo vya jamii, wajifundisha nini? Serikali itanabah, watu wa BASATA tanabahini wasanii ndio kwa kiasi kikubwa wanaosambaza, wanaochochea ushoga kwa yale wanaoyafanya kwenye jamii. Si wasanii wa muziki tu na comedian hawa kina Joti hawa. Sisi tunafanya pia research, wana michezo ya kuigiza, mtu kalipiwa na mwanaume, alafu baadaye mwanaume anakuja na mafuta ya mgando. BASATA fuatilieni, Joti kaigiza mchezo huo. Mnamaanisha nini na jamii na watazama hawa? Kwamba yule jamaa sasa kaja amuonyesha Joti mafuta ya mgando, si umekula, umelipiwa, umekubali kulipiwa, kwa kuna mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando maana yake kila mtu anajua tafsiri, maana yake yule bwana atakamlawiti kwa nikupake ya mafuta, nipake na ume wangu kuingilie. Eti huyu ni msanii anatangazwa, BASATA inapitisha michezo hii. Watu hawana huruma na jamii, na kwa sababu waliopewa hizi mamlaka hawana hofu ile ya Allah, washaandaliwa hao BASATA na wengineo. Muadhamuhum watu hawana hofu ya Allah, watu wanatazama ni mali tu, hawajali atakayepotea shauri yake. Kuna yule mwigizaji mwingine anaitwa Dunvan, mimi nawataja na wakenda mahakamani, mimi najua wanasheria wa Kiislamu wapo na watu wela wanazo, yani humu watu wa kunekea wakili wapo bila wasiwasi. Yule Dunvan, tizama anavyo act, ni mwanaume lakini michezo yake yote ana act mwanamke na kulegeza pua na kujipodoa, na ndio maana amekuwa affected hata akiwa hayupo katika, yani hayupo katika kule kuigiza. Akizungumza pia unajua ashaathirika, melegea, kitoka sauti yake unaona hii sio sauti ya shabu kizungumza. Wapo kina Juma Lokole ndio kwenye kipindi cha WhatsApp, ni mwanaume akiongea unajua kabisa huyu hayuko perfect. Mwanaume huwezi kuongea hivi, mwanaume akiongea unajua. Hatuzungumzi sauti nyembamba, sauti yake hivi, tunazungumzia sauti nyembamba ya mwanaume ikitoka ajulikana. Sauti kama mwanaume na sauti nzito ajulikana, huyu ni akiongea anaongea kama mwanamume. Huyu akitembea unajua huyu anatembea kama mwanamume perfect, na akiwa na matatizo akienda unajua huu mwendo sio mwendo sahihi wa mwanamume, there is something wrong. Jua tu akicheka tu vile, mara mtu acheka kabinua midomo, mara vidole kafanya hivi, unajua pana kitu. Hivi ni vitu wameumbiwa wanawake ndio wanakatika.
vipindi vya redio wanawasilisha nini katika jamii, wanawakilisha nini katika jamii, jamii inapata ujumbe gani kwa